Moja, ujenzi ufuate michoro iliyoidhinishwa na Wizara ya Elimu. Kama kukitokea swala la kusababisha kubadilisha usanifu, ni lazima kupata kibali kwa kutoka wizarani. Sasa wao walifanyaje mabadiliko? Wanafanya mabadiliko, wanaokaa kwenye kikao chao, wanazungumza wao wenyewe, wanamaliza, wanabadilisha. Angesema yeye, tungesema mkoa, sisi tunajua hilo, kwa sababu hatimaye mpaka uende TAMISEMI, then in collaboration na Wizara ya Elimu. Na ramani zote hizi zimetoka kutoka kwenye hizo mamlaka ambazo nazitaja hapa. Mnaweza mkaona hilo jambo hapo, nataka lieleweke vizuri. Kwa mabadiliko makubwa namna hii, madirisha matatu upande wa kushoto na madirisha matatu upande wa kulia yameondolewa katika ramani, na katika ujenzi huu unaendelea hapa. Kwa kibali cha nani? Nani ameruhusu mabadiliko hayo? Kwa sababu hatujengi nyumba hapa, unaweza kama unavyojenga nyumba ya mtu binafsi, hata mtu binafsi yenyewe uwe inakuwa na masharti yake. Kwanza hii habari mimi mwenyewe nimekuwa shock naye, kwa sababu engineer kila siku tunawasiliana na ananiambia kazi inaenda vizuri, na taarifa ambayo nimepewa leo kwamba hili swala la kubadilisha hayo madirisha limefanyika wiki mbili zilizopita tu, na kwamba lilikuwa lina msukumo wa bodi ya shule, lakini wakaamua kwenda kwenye hatua kubwa zaidi ya kufanya kikao na kuweka muhtasari, yeye mhandisi na afisa elimu ambaye ndio kimsingi mwenye mradi kwa maana ya idara na kamati. Kwa hiyo hilo nalijua mimi leo, na habari ya muhtasari nimeambiwa leo katika Wizara ya Elimu. Wao humu ndani na TAMISEMI humu ndani wamemweka na afisa elimu ufundi. Kwani kazi yake ni nini? Hawa wanafanya kazi nyingine zote, lakini mambo ya ufundi, ujenzi au ziki, ndio unamwona amepotea hapa. Na juzi tulikuwa naye, sana sana ulitaka kuambia nini? Si inabidi useme amekwenda hospitali. Ndio ina make sense katika mazingira ya sasa hivi. Yuko wapi? Na tulikuwa naye hapa. Yeye ndiye jicho letu hapa. Afisa elimu wa kwetu huyu hapa wakata. Ni jicho letu, yeye ndiye anaangalia hiki kitu kinachoendelea hapa. Wako wapi? Sasa nataka kuuliza swali lingine. Na afisa elimu aliyekuwa hapa wa sasa hivi, acha yule aliyekuwa na kaimu nafasi hii. Wakati milioni 100 zinaingia hapa, ulikuwa umesharipoti hapa au hujaripoti? Nataka jibu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nilikuwa sijaripoti bado. Hai, sasa tuenda kwenye fact. Kwa maana yake yeye anasema mimi nilikuwa sijaripoti. Kwa hiyo hela, sasa headmistress, nataka kujua kutoka kwako. Wewe hela hizi zimeingia kwenye account hapa, ziliingia tarehe ngapi? Ili tuende kwenye tuangalie nani? Kalenda. Tarehe 19 mwezi wa kwanza na 19 ndio. Kuli. Wewe umekuja hapa mwezi Machi kama alivyosema mkurugenzi. Mimi sina tatizo na hilo unalosema mama. Lakini nataka nijue wewe unahitaji muda kiasi gani hapa? Ili ndio tuseme kwamba sasa huyu kweli huyu ni mwenyeji sasa ndio. Unaingia kazini leo, siku hiyo unaanza kazi zako. Mara ngapi wewe umekuja hapa kucheki hiki kitu? Na wewe ulikaa katika vikao hivi. Wakati mnafanya mabadiliko hapa ulikuwepo? Wakati mabadiliko ya ramani yanafanyika hapa si ulikuwepo? Nataka kupata majibu. Kwa nini? Lakini pesa wakati zinatoka, kuna yule ambaye ana saini ambaye ni msaidizi wangu, alikuwa anaendelea kuzipitisha mkuu. Kwa hiyo kama kuindozi, ni ofisi yangu kweli iliindozi, imepitisha. Sasa, lakini kutokana na certificate. Hii elimu Igunga msijitoe kwenye mpango huu. Mm. Unaona hapa eh? Huu si mlango huu hapo, unaona hapa. Unaona huu mlango hapa? Ndio. Unaona? Naona. Unaona hapa kuna nini? Si kuna dirisha hili? Dirisha ndio. Baada hili dirisha ndio unakuta mlango huu hapo, si ndio? Yeah. Unaona? Naona. Haya, tutoke hapo. Sasa tunatoka kwenye mlango hapa. Tuhesabu madirisha. Kuna dirisha la kwanza, la pili na la tatu. Ndiyo. Tunakuta mlango. Dirisha la kwanza hili hapa. Ndio. Dirisha la pili litakuwa liwa hapa. Ndio. Unaliona hapa dirisha? Halipo. Hakuna. Hili amekunywa hili. Unakuja ipo dirisha la tatu. Ndio. Wazee wa bodi, naomba mje huku. Hapo. Unaona eh? Babu, njoo bwana wewe. Wewe usio na wasiwasi. Uhitaji yeye mambo ya chuo kikuu na nini? Angalia hapa. Unaona hii? Hapa kuna dirisha la kwanza, dirisha la pili, dirisha la tatu. Hili dirisha la hapa liko wapi? Hili. Limezibwa. Hili la hapa alipo. Twende. Karibu sisi.
ndicho tunachozungumza hapa. Engineer wao zinaangalia kwa huruma. Unasema naulizi hivi inaruhusiwa kwa nini sende mkaguzi wa ndani? Ndio. Ambaye akija controller and auditor general CAG mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anaanza kwanza na taarifa ya kwako. Uongo kweli? Sahihi. Alafu ndio anakwenda kwenye ile nyingine ya udhibiti. Hapa tunapozungumza sasa hivi hapa mnaonyesha kwamba mmeshatumia mifuko 585. Kuli ili jengo mpaka Yesu atakaporudi. Alitakwisha kama tutafanya hapa maamuzi magumu. Msipuuze hii taarifa mnayopewa hapa. Nisikizeni vizuri watu wa Igunga. Kama tunangoja watu waje hapa wakatujengee nyumba sisi wenyewe hapa, hakuna kitu cha namna hiyo. Nyumba hizi zitajengwa na wana Igunga wenyewe. Kwa kusimamia sisi wenyewe. Afisa elimu, wewe hujasimama katika nafasi yako. Muda uliokuja hapa ulitosha kabisa wewe kusema no, mimi nakataa habari hii. Kwa sababu sikutaka nimuonee mtu. Sasa hii ripoti hii ukisikiliza na maswali ambayo tumeulizana hapa, bado kuna vitu vingi vinatakiwa kufanyika hapa. Nimemwagiza Msalika, katibu tawala wa mkoa, amwandikie Kuli. Yeye ndiye mtendaji mkuu wa hii halmashauri. Na yeye atakachofanya hapa ataiambia sasa halmashauri ya wilaya Igunga kwamba kazi kule imesimamishwa na mkuu wa mkoa. Kuli, ukishapokea barua wewe sasa utaleta hawa wazee wa kazi hawa wanaoshughulika na mambo ya internal audit, watu wengine ambao ni independent, kwa maana uweze kumtumia engineer wetu na mlalamikia hapa, huyu ndio tumtumia aje akakagua hapa, itakuwa kichekesho. Dio huyu tunayemlalamikia hapa, wewe tena huyo huyo ndio unamtumia aje akakagua hapa, itakuwa kichekesho. Bodi hii ambayo nayo itakuwa kusimamia hapa, alafu iambie kakague, itakuwa kichekesho. Hata atasema hiki ni kioja. Sasa je, jambo hilo linaweza likafanyika wakati hao wako kazini? Hao watu wote waliotamkwa hapa itabidi watupishe kwanza ili kazi hii ifanyike. Ndicho kitakachofanyika hapa. Ndicho kitakachofanya. Hawezi sisi hatuwezi kuruhusu hapa. Kuzimia mimi, hata mtu kama amelala chini amezimia, mimi is not an issue. Mimi ninachosema hapa, hapa unasikia Vera? Wote hao watasimama kazi. Mimi mtu akianguka akidondoka it's okay. Lakini ninachosema revocatus watatupisha hawa. Kwa sababu ukikaa unakuja kukagua na wao wamekaa hapa, uwe na hakika kwamba hii kazi itavurugwa tu hapa. Mkifika mahali mkasema hivi, huyu tumemwona hana tatizo, huyu tumemwona hata tatizo, mnamrudisha kwenye shughuli zake anaendelea kama kawaida. Hayo bodi itasimama paka hapo utakapopata taarifa nyingine baadaye. Lakini watumishi wafuatao pia watapumzishwa majukumu yao kupisha uchunguzi. Mkuu wa shule atapumzika majukumu yake kupisha uchunguzi. Afisa manunuzi aliyehusika katika mradi huu pia atapumzishwa majukumu yake kupisha uchunguzi. Afisa elimu kata atapumzishwa majukumu yake kupisha uchunguzi. Mhandisi aliyekuwa akisimamia mradi pia atasimamishwa majukumu yake kupisha uchunguzi. Afisa elimu fundi atasimamishwa majukumu yake kupisha uchunguzi. Afisa elimu sekondari wilaya pia atapumzishwa majukumu yake kupisha uchunguzi. Na afisa elimu ambaye alikuwa akishiriki katika usimamizi wa mradi huu na kushiriki katika kikao ambacho kilibadilisha mchoro, bwana Mapambano Manyangu, naye pia anasimamishwa, anapumzishwa majukumu yake kupisha uchunguzi.